Karibu tena katika channel hii ya Bongo na Sam TV. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kufungua application yote bila kuigusa, kwa kupitisha mkono tu juu ya screen inafunguka kama unavyoona hapo. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kwa kwanza kupata video yote katika channel hii ya Bongo na Sam TV. Na jinsi ya kufungua application bila kuigusa, uta download hapo unayopatikana Play Store. Utaingia Play Store hapa, kisha ingia Play Store, utaandika app inaitwa hovering control, kisha uta search. Ukisha search hapo zitafunguka nyingi, ila wewe utachagua hii hapa ambayo mwonekano wake ndio huu hapa. Kwa vile mimi nimesha download hapa, nitaenda kukuonesha jinsi ya kuitumia. Nitabonyeza open hapa. Ukishabonyeza open hapa itafunguka hivi. Utakuja hapa, utapoweka on hapo, kisha utabonyeza hapa palipoandikwa set. Utabonyeza hapo, utaseti application ambayo unataka unaifungua kwa kupitisha mkono juu ya screen. Mimi nitachagua YouTube hapa. Kisha chagua hapo, nitabonyeza hapa accept. Kisha tena nitakuja kuchagua application nyingine, nitabonyeza tena hapa off, nitapaweka on. Kisha paweka on pia hapa, nitachagua application nyingine, nitachagua camera, kisha nitabonyeza accept. Kisha bonyeza accept, kisha nitakuja hapa palipoandikwa start. Mpaka hapo nishamaliza kuiset. Naweza ukaangalia hapo kama unavyoona, mpaka hapo naweza ukafungua application yoyote kama unavyoona. Unaweza ukafungua YouTube au ukafungua kamera au ukafungua application yoyote nyingine ambayo ipo kwenye simu yako. Mpaka hapo, asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.